Odessa electrical installation. Together we can. Oh yes, that is true, together we can. Karibu tena katika channel yako pendwa kabisa ya Odessa electrical installation. Na kama ndio mara yako ya kwanza kuweza kufuatilia channel yako pendwa kabisa, basi cha kufanya usisahau kusubscribe na kuweka hiyo notification alarm. Okay, leo tutaenda kuangalia utofauti wa hizi washing machine, yani mashine za kufulia kwa upande wa manual na automatic. Lakini kabla hatujaenda kuangalia utofauti wa hizi mashine na ufafanuzi zaidi kuhusu na matumizi yake, niwakumbushe tunauza hizi mashine, washing machine, kwa gharama nafuu mno, na tunapatikana Dar es Salaam, maeneo ya Kariakoo. Miongoni mwa washing machine ni kama hizo ambazo mnaziona kwenye video. Tuna supply pia mikoani. Kwa hiyo kama unahitaji kununua mashine hizi za washing machine, mashine za kufulia, basi unaweza kunicheki kwa namba hiyo hapo, na tuna supply na mikoani pia. Kwa hiyo unaweza kunicheki kwa namba hiyo hapo chini kwenye video yako ukiwa na uhitaji wa kununua mashine za kufulia kama hizi hapa. Lakini pia niwakumbushe kwamba Odessa Electrical Installation wanatoa huduma ya wiring, wanafanya huduma za wiring installation pamoja na CCTV camera. Kwa hiyo kama unahitaji kufanyiwa wiring iliyo bora zaidi na pia ufungaji wa CCTV camera, waone au wasiliana na Odessa Electrical kwa nambari hiyo hapo chini kwenye video. Okay. Kumekuwa na maswali mengi na pata inbox kuhusu utofauti wa mashine za kufulia, na leo ningependa kutengeneza video hii kuelezea utofauti wa mashine hizi. Mashine zimegawanyika katika makundi mawili. Kuna mashine ambazo ni automatic, ni kama hizi mnazoziona, na kuna mashine ambazo ni manual, ni kama hizi mnazoziona. Sasa automatic zimegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni mashine kama hii hapa, ambayo nguo zinafuliwa zikiwekwa juu. Unaweka nguo juu kupitia mlango uko juu kama hivi. Hizi ni mashine top load washing machine, yani automatic. Ina maana ukiweka nguo zako kama hivi, utafunika mashine, utaseti hapo, yenyewe itafua. Afu ikishamaliza kufua itasuuza. Ikimaliza kusuuza itamwaga maji yenyewe, itaanza kukamua. Hizo ndo zinaitwa automatic washing machine, na hii ni top load ambayo nguo inaweka nguo kwa juu. Lakini pia kundi la pili kwenye automatic, kuna hizi zinaitwa front load. Hizi ni front load ambazo nguo zinawekwa kupitia mlango wa mbele kama hivi. Kwa hiyo unafungua mlango hivyo, unaweka nguo, unafunga, utaseti hapo nguo ulizoweka ni nguo za aina gani na zifuliwe kwa program ipi. Kama hapo mnaona una seti labda nguo za watoto, utachagua kwenye sehemu ya nguo za watoto, labda kama nguo ni chafu sana au nguo za michezo, utachagua sehemu ya nguo za michezo. Ukimaliza, mashine yenyewe itafua. Ikishamaliza kufua, yenyewe inamwaga maji. Ikishamaliza kumwaga maji, inaanza kusuuza na kukamua. Kwa hiyo hii inakamua na kusuuza. Kwa hiyo kwa mwanzo hapo tumeona
kujua na kufahamu kwamba ufanyaji kazi wa hizi mashine, ambayo hii ni automatic ya top load na hii ni automatic ya front load. Sasa twende tukamalizie kundi la mwisho la mashine ya kufulia, ambayo ni kama hii. Hii ni manyo. Utanywaje ni manyo? Ipi ni manyo na automatic ni ipi? Automatic kwamba ina mlango mmoja. Automatic kama ile ina mlango mmoja, hii ina mlango mmoja na hii ina mlango mmoja. Hii ni manyo. Manyo inakuwa na milango miwili kama hivi. Huo ndo utofauti. Kama hivi, upande wa kwanza huu ni upande wa kufua na kusuuza peke yake, na upande wa pili huku ni upande wa kukamua nguo peke yake. Mashine hizi hazikaushi, zinakamua, na ikikamua vizuri kabisa kwa dakika 5, ikikaa vizuri kwenye jua, ni kama kwenye dakika 10 au 15 nguo inakuwa imeshakuwa imekauka vizuri kabisa. Sasa hizi zinatumikaje? Hizi utaweka nguo, ukishaweka nguo unaseti muda wa kufua, labda dakika 15. Itafua kwa dakika 15, ikimaliza itastop, itakuja hapa, utazungusha, utaseta. Sasa hapa tumemaliza kufua, sasa tunataka kumwaga maji, utaweka kwenye tray. Sasa utasubiri maji yamwagike, afu utarudisha hapa, utaingiza maji ya kusuuzia. Hii pia unaweza kuingiza maji kwa kutumia ndoo, au ukaunganisha na bomba kama hapa. Ukishamaliza kusuuza, unachukua nguo huku, unahamishia upande wa pili huku kwa ajili ya kukamua. Umeona hii? Hii ni sehemu ya kukamua. Hii ni sehemu ya kufulia. Kwa hiyo na hii ni sehemu ya kukamua. Hii ina advantage moja, ni kwamba sehemu unayoishi maji yamekuwa sio ya uhakika sana. Hii inapendeza zaidi kwa sababu una uwezo wa kuingiza maji kwa kutumia ndoo, lakini tofauti na automatic. Automatic hizi ni maji yakikatika na mashine haiwezi kufanya kazi unless kama ununue tenki kwa ajili ya kutunza maji ya kufulia nguo zako. Kwa hiyo hii kama unakaa sehemu ambazo maji ni changamoto, sio ya uhakika, hii inakuwa nzuri zaidi. Lakini kama maji ni uhakika na hela ipo, unaweza ukachukua automatic. Hizi kidogo ni bei rahisi. Automatic kidogo zina bei kubwa ukikompea na manyo. Kwa hii ndo elimu yetu ya leo. Kwa hiyo kama utakuwa na swali lolote, unaweza kunipigia au kunicheck inbox. Na ukihitaji mashine za kufulia, zipo dukani kama mnavyoweza kuziona. Ni nyingi mno, unaweza kuchagua wewe mwenyewe ipi unaitaka, kama ni automatic au manyo kama hizi. Kwa hiyo zote mashine zipo nyingi mno. Tuna supply pia mikoani. Unaweza kutupigia simu kwa namba hiyo hapo. Tunapatikana Dar es Salaam. Kwa hiyo namba zetu ndo hizo hapo chini, ambazo mnaziona kwenye video yako kwa chini. Kwa hiyo hizo ndizo mashine za kufulia, utofauti kati ya automatic pamoja na manyo katika ufafanuzi wa washing machine. Kwa hiyo mpaka hapa nifikie mwisho, lakini kama unahitaji kununua utanicheki kwa namba hiyo hapo chini. Next, usisahau nitakuja kuelezea jinsi ya kutumia mashine ya kufulia aina ya Hisense na jinsi ya kuseti program kipindi unakuwa unafua. Kwa hiyo usikose sana video inayokuja na kipindi kinachokuja, jinsi ya kutumia mashine ya automatic ya Hisense. Kwa hiyo ni kipindi kizuri mno. Kwa hiyo sitarajii wewe kutokukosa.
kama mtumiaji wa vifaa kifaa hichi cha washing machine, ambapo wengi wanavyo majumbani, labda wanataka wamenunua, kuna wengine wamenunua lakini zinawashinda kutumia. Kwa hiyo kipindi hichi kitakufaa mno sana. Usikose next kipindi kijacho, nitaelezea jinsi ya kutumia automatic machine ya washing machine automatic ya Hisense. Kwa hiyo mpaka hapo nifikie mwisho, lakini sio mwisho wa vipindi vyetu. Vipindi vipo mbalimbali vinavyohusiana na umeme. Kwa hiyo mimi ni Odessa na hii ni Odessa Electrical Installation. Odessa Electrical Installation. Together we can.